wafanya kazi wanaofanya nao kazi sehemu yako ya kazi wanaweza wakageuka wakawa maadui, wakawa maadui wako. Wafanya biashara unaofanya nao biashara pamoja wanaweza wakageuka wakawa maadui. Ndio maana ninasema tumezungukwa na maadui, lakini tunafahamu tunaishi katika ulimwengu ambaye mfalme wa giza wa anga hii anatawala kwa nguvu za giza, nguvu za uchawi. Maadui wasioonekana kwa macho wapo, wapo wanaonekana kwa macho. Kuna wezi, kuna majambazi, lakini pia kuna wabakaji wapo. Ajali ni adui. Kwa hivyo kadri unavyofanikiwa, shetani hafurahi, hafurahi kabisa shetani. Na wakati mwingine anakujaza hofu, wakati mwingine anakujaza mashaka, unakuwa na mashaka. Hofu na mashaka pia ni adui, ni kizuizi kikubwa sana cha maendeleo. Ndio maana ninatamani kwamba mwaka huu 2021 tumeianza leo, ni nguvu ya msaada wa Bwana. Aya ya 8 katika kifungu chetu inasema, msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Aya hiyo ama kifungu hicho ama aya hiyo, mstari huo unafanana na Zaburi ya 121 ya kwamba nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya, aliyeziumba mbingu na nchi. Na nikueleze, inaposema ya kwamba utamani Bwana awe upande wako, ni kwa sababu msaada wa Bwana umejengwa katika msingi wa uwezo wake, uwezo ule wa kuumba mbingu na nchi. Yaani kile kitendo cha kuumba mbingu na nchi, ule hiyo ni sababu tosha kwamba yeye aliziumba mbingu na nchi, na aliumba tena kwa kutamka tu. Ni kweli mwanadamu amepewa uwezo wa kuunda, kutengeneza. Anaunda meli kubwa inaelea majini, anaunda ndege inapaa, ndege iliyobeba watu 200-300 wanakuwa angani. Kweli mwanadamu ameunda vitu vingi, ni kweli ameunda silaha nzito, makombora, amerahisisha njia za mawasiliano. Huyu mwanadamu sasa mawasiliano ni makubwa, yamekuwa ya hali ya juu. Mitandao ya kijamii, WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook, kuna mitandao mingi. Sasa njia ya mawasiliano katika ulimwengu imerahisishwa ni mwanadamu, lakini misaada hiyo haitoshi. Misaada ile, uwezo wa mwanadamu una kikomo, kwa sababu hawezi kuumba vya mbinguni, hawezi kurudisha uhai. Msaada ambao ni wa kweli unapaswa uendelee kuwa katika Bwana, kwa sababu yeye alizifanya mbingu na nchi. Na ndio maana mwandishi wa Mithali sura ya 3:5-6 anasema, umtumainie Bwana kwa moyo wako wote, kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Msaada wa Bwana unahitajika sana katika safari ya mwaka, katika safari ya mwaka mzima. Miezi 12 tunahitaji msaada. Unahitajika katika familia, unahitajika ndani ya kanisa, katika vikundi vyetu vya uimbaji, idara mbalimbali, tunahitaji msaada wa Bwana. Kwa watoto wetu, wanafunzi wanahitaji msaada wa Bwana. Watoto wetu, wanafunzi. Siku moja kuna mtu mmoja alinisimulia habari
ya tukio moja ambalo lilitokea hapa Tanzania, ya kwamba familia moja, baba na mama alikuwa na binti yao, walikuwa wanamsomesha shule iliyokuwa mbali na mkoa wake, huyo binti katika chuo ambacho alichokuwa anasoma kulikuwa na hosteli. Wazazi walifaulu kumpatia gharama zote, kulipa ada na hela ya kukaa hosteli, kwa sababu alikuwa ni binti mkubwa ambaye ana uwezo wa kujitegemea. Zaidi ya miaka 18 hawakumfuata wala kumsindikiza. Kumbe kufika kule chuoni, binti akaamua kupanga geto. Kwa hiyo akawa mpangaji, akaenda kuishi nje ya hostel, akaishi kwenye mtaa mwingine, na akawa na uhuru, akajiunga na makundi mengine, na matokeo yake yule binti akapata ujauzito. Wazazi nyumbani wanajua yuko chuoni, na kwa sababu mabinti sasa wana elimu kubwa sana, wanafahamu njia za utoaji mimba, wanafahamu sana. Juzi kulikuwa na semina ya mabinti kule Ujora, tunamshukuru Mungu, zaidi ya mabinti 700 katika kanda ya Mwanza waliweza kuhudhuria kule. Sasa mmoja wapo wa walimu alikuwa ananiambia, wakati wanawafundisha, wanajaribu kuwafundisha kutokana na mada mbalimbali, waliwauliza tu wao njia za utoaji mimba, hata kutoa mimba ni nini mnachofahamu, yaani walibaki midomo wazi walimu. Wao wakaonekana kuwa kama wao ndio wanafunzi, walitajua vitu vingi. Ukinywa hiki, mimba inatoka. Ukinywa jiki, mimba inatoka. Ukifanya nini, mimba inatoka. Naomba turejee kwa ile binti. Yule binti baada ya kubaini ni mjamzito, kaamua, si anafahamu njia. Kwa hiyo akanunua hivyo vitu, akawa amembeza. Basi hali sasa ikawa ni mbaya, kapelekwa hospitali ili kwa ajili ya kusafishwa. Kwa bahati mbaya yule binti akaaga dunia. Yaani piga picha. Wazazi wanajua ya kwamba yuko chuoni. Wazazi wanajua ya kwamba anaishi hostel, lakini kumbe amepanga geto. Ninaposema ya kwamba tunahitaji msaada wa Bwana katika maisha yetu, ninaposema ya kwamba utamani sana unapotembea katika safari ya mwaka huu, ili Bwana endelee kuwa upande wako, ni kwamba awe upande wako katika sehemu zote, kwa watoto wako, kwenye biashara yako, yeye ni faraja, yeye ni msaidizi. Siku ya leo, wanandoa, ninaomba mnisikilize, mnaobariki ndoa zenu, lakini pia hata wengine walioko katika ndoa, ninaomba mtamani sana ya kwamba mnapobariki ndoa zenu, ya kwamba Bwana aendelee kuwa upande wa ndoa zenu. Tunapotamka leo rasmi ya kwamba tunabariki ndoa, kwa hiyo mnaanza mwaka huu mpya katika baraka za Mungu, kubariki kwa ndoa yako. Naomba uelewe ya kwamba tunaenda kufungua ukurasa mpya wa baraka katika ndoa zenu, kwani sasa Bwana ataendelea kuwa katika upande wenu, katika ndoa yako ataendelea kuwa upande wako. Sasa unaenda kuwa na nguvu kubwa hata ya utumishi wa Mungu kutokana na kubariki ndoa yako siku ya leo.